Aya, assalamu alaikum mabibi na mabwana, wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ndugu zangu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia marazi, ambao wamelazwa hospitalini, basi namuomba Mwenyezi Mungu akufanyeni wepesi mpate kurudi katika majumba yenu, mjumuike na familia zenu, tuendelee na ujenzi wa taifa. Na wale ambao ni wazima wa afya kabisa, Mwenyezi Mungu amewajalia afya njema, wapo katika shughuli zao, wapo katika familia zao, basi naomba tumuendelee kumomba Mwenyezi Mungu kwa hicho kikubwa au hicho kidogo alichokujalia, maana kuna watu wanamiliki kila kitu lakini afya njema hawana. Sasa anayeongea hapa si mwingine, ni dalali wako Hakwea ambaye anapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala, Chamazi, ndio makao makuu yake na ofisi zilipo, na ndipo anapopatikana. Mjengo wapa, mjengo mkali kabisa mdau wangu. Huu hapa mjengo bana, hii nyumba bana inauzwa natakwa shilingi milioni 75 pesa za Kitanzania. Shilingi milioni 75 pesa za Kitanzania. Hii nyumba ina vyumba vinne vya kulala. Chumba kimoja ni master bedroom, ina dining room, ina sitting room, ina jiko, kasolo store, pamoja na store pia ina store vile vile. Yes, kwa nimesahau kidogo mda wangu, lakini store ipo, ina chocha public vile vile. Hii nyumba ni kiwanja chake ni squatter, ila kina ukubwa wa square meter 400. Dokumenti zinazotumika ni dokumenti za serikali ya mtaa, ambao upimaji shirikishi tayari umeshaanza mdau wangu. Nyumba yape natakuwa milioni 75 pesa za Kitanzania. Hiyo hapo, hiyo nyumba yapo, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa. Dalali wako Hakwea ndio anayeongea hapa. Nyumba yapo, nyumba iko katika mazingira mazuri kabisa mdau wangu, nyumba iko mtaani. Unangoja nini? Njoo chukua nyumba hapa mdau wangu. Nyumba bei yake shilingi milioni 75, mazungumzo mezani. Nyumba ya vyumba vinne, dining room, sitting room, jiko, store, chocha public, chumba kimoja master. Nyumba hapa, nyumba kali kabisa mdau wangu. Unangoja nini? Njoo chukua kijumba hichi hapa. Nyumba kisasa, nyumba yenye muonekano. Nyumba iko mtaa mzuri kabisa. Kutoka barabarani kuna dakika 5 kutembea kwa miguu. Kutoka barabara kubwa naongelea main road, kuna dakika 5. Tuanze tu ndani ukapate kuona mazingira vizuri jinsi yalivyo. Naingia getini hapa. Nikiwa nipo mazingira ya ndani, naomba unisikilize namba za simu. Namba za simu nitakazozitaja zote, kumbuka namba zote zinapatikana WhatsApp. Namba ya Tigo ni 0713 96 62 96, 0787 96 62 96, 0737 61 43 71, 0765 50 70 40. Namba ziko nne, mitandao minne: TTCL, Tigo, Airtel, Voda. Namba zote zimekamilika, zipo hapo mdau wangu, kama unavyoona mjengo wapo. Hii nyumba bana natakiwa milioni 75 pesa za Kitanzania. Kijumba kimekamilika, umeme tayari usharipiwa, muda wote unaingia unawashwa ndani ya nyumba. Katika mitandao ya kijamii, nenda pale TikTok ukaandike jina dalali Hakwea, nenda kanfollow pale, zipo account mbili. Nenda YouTube, nenda ka subscribe pale, zipo account mbili ambapo jina ni dalali Hakwea. Nenda pale Instagram, account ziko mbili, jina ni moja tu, dalali Hakwea. Facebook account zipo za kutosha. Dalali nani? Dalali Hakwea katika mitandao ya kijamii. Tuanze tu. Haya ndo mazingira yake ndani jinsi anavyoona. Nazunguka ndani ya nyumba, afikisha baadaye utarudi. Tunakwenda kuingia ndani. Hapa nazunguka, niko ndani ya fence. Nyumba inauzwa, iko jijini Dar es Salaam, Mbagala, Chamazi. Nimetokea kule, nimekuja mpaka hapa. Mbagala, Chamazi inapatikana Wilaya Temeke. Wilaya Temeke, Jimbo la Mbagala, kata Chamazi, mtaa wa Dovya. Mtaa wa Dovya ndipo inapopatikana hii nyumba. Yes. Mazingira hapo hivyo, kama inavyoonekana mdau wangu. Twenzetu. Si mwingine dalali Hakwea. Maji hapo, maji ya kutosha hapo mdau wangu. Kama unavyoona mazingira, maji ya kutosha, maji yana mwenyewe. Mazingira hapo hivyo. Kijumba kikali kabisa, ni kijumba chenye muonekano mdau wangu. Kijumba cha kisasa. Twenzetu ndani.
hapa jikoni kama panavyoonekana mda wangu. Jiko la kisasa ile hapo hilo. Bado kufunga makabati tu. Jiko la kisasa ile hapo bado kufunga makabati. Hapa ndiko dining room mda wangu, ndiko dining hapo. Ile kule unaiona kule ni sitting room ile kule ile. Nashuka sitting room hapa kama panavyoonekana, mlango kutoka mbele hapo. Kama unavyoona, hii ni sitting room yetu. Nyumba itakuwa shilingi milioni 75 mazungumzo mezani. Dining ile kule ile nilikotoka kule. Jiko ile hapo. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Napita kwenye corridor. Choo cha public hichi hapa kama kinavyoonekana mda wangu. Chumba chetu cha pili hichi hapa kama kinavyoonekana. Mazingira kupoa. Chumba chetu cha tatu hichi hapa. Nakuja master yuko, master bedroom yuko. Hii ndo master kama inavyoonekana mda wangu. Mazingira mazuri kabisa. Kazi mpya kabisa, ni dalali hapo ametia sokoni. Mwanzoni nilitia sokoni ilikuwa haijakamilika, ila leo nimeleta sokoni nyumba ikiwa imekamilika kwa kila kitu. Kasoro umeme tu bado kuasha. Hilo ni 75 unakabidhiwa nyumba ikiwa imeisha kwa kila kitu kabisa mda wangu. Tuanze tu nje. Hiyo hapo nyumba hiyo kama inavyoonekana. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, Jimbo la Mbagala, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Mtaa wa Dovya ndipo inapopatikana hii nyumba. Nyumba hiyo hapo, nyumba kali sana mda wangu. Kwa namba za simu 0713 96 62 96 0787 96 62 96 0773 50 70 40 0761 43 71. One love, nawapenda sana, Mungu awabariki, nawatakia jioni njema wateja zangu, wadau wangu, kwa helini.